Taifa letu leo, ukiacha mataifa mengine, hata taifa letu, kwa kuwa hatuishi kama kisiwa, tumekuwa tukikumbwa na changamoto kubwa ya mmomonyoko wa maadili. Baba Askofu, ukiniuliza hatari kubwa duniani iliyopo leo, mmomonyoko wa maadili, Baba Askofu, utalifanya taifa letu tushindwe kuheshimiana na kushindwa kupendana. Upendo wetu umehamia kwenye madaraka ambayo ni hatari, Baba Askofu. Mungu alielekeza upendo, tuwapende wanadamu wenzetu, tuwahudumie bila kuwabagua, kwa sababu Mungu sio wa ubaguzi. Yuko radhi kufanya machafuko na uhalifu ambao utapelekea hata madhila kwa watu wengine kwa sababu ya madaraka. Haya, Baba Askofu, yamekuwa tukijifunza kutoka katika nchi nyingine, lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida hata hapa Tanzania tumeanza kuyaona kwenye mitandao ya kijamii. Hamasa zinafanyika za vijana kujiunga kwenye vikundi. Hamasa zinafanyika kwa baadhi ya viongozi wasiokuwa na maadili, wasiokuwa waaminifu, wasiokuwa na uzalendo kwa taifa letu, wasiojua umuhimu wa umoja, kuhamasisha vurugu, kuhamasisha kutenda matendo ambayo yataenda kuondoa umoja wetu, upendo wetu, mshikamano wetu. Lakini yote hii, Baba Askofu, ni kwa sababu ya mtu mmoja apate kitu fulani kwa njia zisizofuata utaratibu. Ndio hapo, Baba Askofu, katika haya ninasema mbele ya kanisa lako tukufu, yapo mambo pia ambayo sisi kama wasimamizi wa sheria za nchi tunayakataa. Lakini cha ajabu zaidi, Baba Askofu, utasikia wapo watu ambao baadhi ni viongozi aidha wa dini au viongozi katika nafasi mbalimbali za vyama vya siasa, au ni viongozi labda pengine ni wanasheria, ama ni viongozi waliojipambanua kama wapiganiaji wa haki za binadamu. Wakati matangazo kwenye mitandao ya jamii inatolewa ya kuchochea watu kufanya vurugu, makundi kujitokeza kwenda kuchoma shule. Tunazo klipu hapa, Baba Askofu, zipo zinaeleza watu wanahamasishana kwenda kuchoma shule, wanahamasishana kwenda kuchoma majengo ya serikali ambayo yanatoa huduma kwa Watanzania na ni kodi za Watanzania. Wanahamasishana kuua, wanahamasishana kufanya vurugu, ili polisi katika kuzuia ikitokea kuna fulani atokee mtu ameumia. Na wameandika kwenye maandiko, yapo machapisho ambayo vijana wanayasambaza. Baba Askofu, kwa muda wako nitakupatia ili wewe ukawe shuhuda wa viongozi wengine wa dini. Vijana wamewatengeneza makundi kwa makundi, wanawapa fedha, wamesambazwa nchini ili wafanye uhalifu. Wapo tuliowakamata na wapo ambao wanaendelea kutoa maelezo. Sasa Baba Askofu, katika mambo haya tunaweza leo tuna kanisa letu hapa, lakini watu wasiokuwa na hekima kutamani kuvuruga na kuharibu hata jitihada za ujenzi wa shule hii, unaweza ukajikuta baadaye inakuja kuwa target. Wapo viongozi, wanasheria mbalimbali wamejitokeza hadharani kupinga hatua zinazochukuliwa za serikali zinazotuepusha kwenye kuvunja amani na kuepusha vifo na maumivu ya Watanzania. Wapo viongozi wa taasisi au NGOs wanapinga maamuzi ya serikali ambayo yanatupelekea katika kuhakikisha tuna amani na utulivu. Upingaji huo unakuja kwa lugha inayoitwa haki za binadamu. Upingaji huo unaletwa kwa lugha ya kivuli cha kujifichia katika kufuata utaratibu au katiba. Mheshimiwa Baba Askofu, serikali yenu ina weledi wa kutosha, na kimsingi ni mpango wa Mwenyezi Mungu serikali hii kuwa madarakani. Hakuna aliyepanga, lakini ni Mungu mwenyewe alitaka iwe hivyo. Sisi kupitia kanisa lako tutakuhakikishia Tanzania itabaki kuwa salama na kila mmoja atakuwa salama. Nilipata bahati, Baba Askofu, ya kukutana na wakimbizi hapa nchini. Tulikuwa nao zaidi ya 1,000,000 ambao tumewaondoa kwa hatua mbalimbali baada ya nchi zao amani kurejea. Sasa tumebaki na wakimbizi 155,811 na baadhi yao wachache niliokutana nao Dar es Salaam kama 800 walikuwa wanajutia na kutuonea huruma kwa jinsi ambavyo tunataka kuiharibu nchi yetu. Lakini pia uzoefu tunaupata wa yale yanayohamasishwa uchochezi na vurugu nchi jirani ya wenzetu hapa, tunaona yanayotokea kwa sasa. Shughuli za biashara zinasimama, hakuna mtu anaweza kutoka ndani kwa sababu kuna mirindimo ya mapigano.
watoto wetu hawa malaika wa Mungu, yatakapotokea mapigano, watoto hawa nani atabaki kuangalia? Mama zetu hawawezi kukimbia, wazee hawawezi kukimbia, watu wenye ulemavu hawawezi kukimbia. Lakini kundi la watu walio wachache, Albert Einstein, baba askofu, aliwahi kusema duniani ni mahali salama pa kuishi, lakini panaonekana si mahali salama pa kuishi, kwa sababu waovu walio wachache wanatenda matendo mabaya, lakini wema walio wengi hawawakemei, hawawazuii, hawawakatazi. Tanzania yetu, baba askofu, hata kama tungesema ni kwa masuala ya siasa, hata kama tungesema tunavutana kwa sababu ya maslahi fulani, wanaovutana kwenye masuala ya siasa, baba askofu, kanisa lako hapa, tukiambia tuulizane vyama vya siasa hapa wasimame, ambao hawana vyama wanaweza wakawa wengi kuliko ambao wana vyama vya siasa. Katika Tanzania yetu, sensa ya mwaka 2022 baba askofu, ilisema Watanzania tuko milioni 61, Zanzibar milioni 1 na kitu, na Tanzania bara hiyo milioni 60. Lakini kwa sasa, kwa sababu ya toka 2022 mpaka sasa, inakadiriwa kuwa tuko zaidi ya milioni 64, karibia milioni 65. Katika hao ukiangalia chama cha siasa, hata kile kinataka kujipambanua kwamba kinapigania wananchi, hawazidi 10,000 wanachama wao halali. Sasa utaona wachache, 1% au 2, matendo watakayoyafanya yanaenda kuathiri zaidi ya watu milioni 60. Matendo haya baba askofu, niombe sana katika dua zenu mnavyotuombea na kutushauri, myakemee na myakatae, na sisi serikali tutasimamia kuhakikisha haki za wale walio wengi zinalindwa.